Na mimi nikisimama na kuwasalimu Bwana Yesu asifiwe, siwasalimi kwa sababu ni Jumapili na niko mbele ya microphone. Ninawasalimia hivyo kwa sababu mimi nimeokoka na niko kwa safari ya kuenda binguni. Mtukufu Rais, wakati tulikuwa tunaomba kura kule Nyeri, Mheshimiwa Didmas Barasa alikuja hapo na kunisaidia kuomba kura ya Nyeri mjini. Na tukashangia kanisa. Kwa hivyo leo, ndugu yangu Didmas, nimefurahia sana kuja leo na kushiriki na Wakristo katika hii ibada. Jambo ya pili, sisi tunasoma sana kama watu wa mlima, vile Mulembe Nation mumekuja pamoja. Sisi bado kidogo pale ni kama umoja wetu inatutatiza kidogo. Lakini ni lazima tutafute umoja na usawa katika nchi yetu sisi wote. Hatutaki tuwe kama watu wanaonekana wanajipenda kuliko vile tunawapenda majirani zetu. Na Rais, sisi tunaangalia vile unatembea nchi nzima kama vile ulituahidi wakati uliomba kura ya kuongoza nchi yetu. Umoja wa nchi ya Kenya ni muhimu kwetu sisi wote. Hatuwezi kuendelea kama jamii ya mlima wa Kenya ama sehemu ingine ama jamii ya Bungoma ama jamii ya Western kama nchi yote ya Kenya haiendi pamoja. Nitamalizia kwa kutoa mfano. Ile mogoka tunakuza kule kwetu, soko yetu kubwa iko Coast. Tusipokuwa na umoja na watu wa Coast, sasa soko yetu tutatoa wapi? Wakati Rais umesaidia upande wa miwa hapa, sisi kule kwetu upande wa kahawa tunanufaika. Na tunajua pia hapa katika Mount Elgon kahawa iko. Endelea kutufanyia kazi kama taifa nzima na kutuweka pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tunafuata na mjumbe wa Kinangop, Mheshimiwa Kwenya Dhuku. Karibu. Asante sana, Deputy Speaker, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, wananchi wa Bungoma, Mulembe Swa, Mulembe Te, Orukaria Bume. Asante sana. Napenda kushukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii, Your Excellency. Unaona tunajifunza lugha zote za taifa la Kenya kwa sababu sisi ni watu wa moja. Your Excellency, kuna neno moja ambalo napenda niliseme na nashukuru Mungu ya kwamba we not have had a better sermon than the one that has been delivered today. Wakati ulichukua hatamu za uongozi katika taifa hili letu la Kenya, ukweli ni kwamba tulikuwa tumegawanyika kweli. Na ikawa ya kwamba haukuketi tu pale ulia ya kwamba mambo haikuwa imeenda vizuri. You had a resolve and you still have that resolve. Kuleta nchi yetu pamoja ili ya kwamba tunapoongea tunaongea kama taifa. And Your Excellency, wengi wetu ambao ni your great admirers, kwa sababu ya kitu kimoja chako, you are very consistent. Umejaribu kila iwezekanavyo even to have this exchange program whereby leaders wanatembea katika nchi nzima ili waone ya kwamba si kwao tu ambapo kuna haja ama kuna hitaji kupelekwa maendeleo. Kuwa hapa siku ya leo is a testimony that we are all one people. And Your Excellency, I want to urge you to just continue to bring the country together ili ya kwamba miaka ijayo tusahau hata kabila zetu ni gani. Nikija Mulembe Nation nisikia kwamba mimi ni Mkenya. Hawa wakienda Mount Kenya, wasikie ni wa Kenya. Tukienda pwani, tujisikie sisi ni taifa moja. Na ili ya kwamba, hata kesho kama kutakuwa na rais ambaye atasimama kutoka hapa, hatutauliza ni kabila gani, tutauliza ana uwezo wa kuongoza, kama ana uwezo, tumpatie nafasi, pasipo kuuliza ni kabila gani. Your Excellency, sisi kama watu wa mlima, na hasa sisi viongozi ambao ni wachanga kidogo, tumefanya uamuzi. Kwa sababu sisi sasa ukituangalia, hata tumeoana, tumezaa, tumefanya nini pamoja katika kubila pasipo misingi ya kisiasa, pasipo misingi ya ukabila. Kwa hivyo we urge you to keep on and we are behind you
together with your government just to make sure that we pursue this dream, that we overtake and have and consolidate and recover all that we have lost over the years. Kwa hivyo kwa hayo mengi, Mungu wabariki sana watu wa Bungoma, tunawapenda na salamu nyingi kutoka kule kwetu kwa mlima, Mungu wabariki sana.